Mke wangu. Be, mme wangu. Sawa, nakuja na malizia. Sasa hali ya kiuchumi ni ngumu, ni ngumu mno. Ni kweli mume wangu. Hata mimi nalitambua hilo. Ndio maana bado naendelea kwa mvumilivu wako. Nashukuru kwa hilo. Yaani hata pale ofisini kwangu tusheni, kuna mzazi amekuja. Ameniambia anamuondoa kijana wake. Usiniambie, sitakuwaje. Ila jambo la kushukuru ni kwamba amesema atatuletea kijana wake mwingine. Ah, asante mama. Habari nzuri. Basi. Sasa hivi. Yaani muda wote ilikuwa bado tu. Jali mume wangu. Sitachelewa. Haya basi, changamka. Wapi? Napoelekea pana kuhusu nini? Unaweza kunusu tu. Pengine baada ya tuelekee wote. Tuelekee wote kivipi? Kila mtu ana safari yake tunakana njiani. Mbona kawaida tu? Safari moja uanze safari nyingine. Unamaanisha nini? Mbona sijakuelewa? Namaanisha nataka kuanza safari ya mahusiano ya kimapenzi baina yangu mimi na wewe. Wewe kaka, kuwa na adabu. Mimi ni mke wa mtu. Najiheshimu mimi na namheshimu mume wangu. Sawa eh? Wewe nini wewe? Umeweka alama posoni kuonyesha kama wewe ni mke wa mtu. Kaka, naomba jiheshimu. Mimi ni mke wa mtu. Najiheshimu na namheshimu mume wangu. Nadhani umenielewa, sina haja ya kurudia. Nitakuelewaje wakati bado hujanikumbuka kila kitu chako mimi? Sikia nikwambie. Naona haunielewi. Sasa subiri hapo hapo, naenda kumuita mume wangu, alafu uje uongee wewe ujinga unaoongea. Wewe nini wewe? Mtu mzuri afu unakuwa mshamba kama hivyo kitu kidogo. Wewe mume wangu, mume wangu. Sasa mume wangu anatoka wapi? Kingine bwana. Ila bwana sija. Kana kumtambua kweli nini? Ah, hebu niondoke sije kaja kwa msala. Mewangu. Eh, vipi? Mbona hai hai? Nimekana mjinga mjinga hapo. Nani tena huyo? Simjui mimi, si mwanaume wangu mimi simjui. Kafanya nini? Anatongoza baba. Anakutongoza? Ndio. Fanya. Fanya haraka tu. Anakutongoza ni fanya haraka chini mume wangu. Ajui mimi niliposota. Twende basi ala. Haya, twende. Twende. Kutongoza.